ilipo. Swali lingine ambalo tuliuliza mwanzo, kwa nini ni ngumu kuvunja uraibu? Kwa nini ni ngumu sana kuvunja uraibu? Hapa nina sababu 3 za msingi. Sababu ya kwanza, kuna kitu kitaalamu wanazungumzia habari ya neural pathways, ambayo hii inaweza nikaisemea ni taarifa zinazorekodiwa kwenye ubongo, ambapo sasa kwa mara ya kwanza unapofanya hicho kitu, zile taarifa zinarekodiwa. Mara ya pili unaporudia, ile sehemu ya hizo taarifa inaendelea kuimarika zaidi. Nijaribu kuweka mfano rahisi ambao unaweza ukaeleweka kwa wepesi zaidi. Chukulia ni msitu, au chukulia ni mahali ambapo hapana njia. Sasa akaanza mtu mmoja kukatiza kwenye hilo eneo, sawa sawa. Kwa hatua ya kwanza ulikuwa ni msitu, lakini baadaye tunaona mwinjilisti ndio unaamanisha muda wao umekata. Okay, nashukuru sana. Naam, nashukuru sana, ameniongeza 10 ni nyingi, naamini nitafika mbali. Sasa chukulia ni msitu. Kwa mara ya kwanza mtu anapotembea kwenye ile eneo, kuna kanjia kanatengenezeka, si ndio hivyo wapendwa? Kanakuwa kadogo sana, lakini kadri watu wanavyoendelea kupita pale, ndipo ile njia inaendelea kutanuka zaidi, sawa sawa, inaendelea kutanuka kiasi kwamba sasa hata unapokuja kuchukua muda wa kuanza kuiziba ile njia, kiasi kwamba tuseme hali ya kujiziba yenyewe itaanza kujiziba yenyewe taratibu. Sasa kitendo cha ameanza kupita mtu wa kwanza, wa pili, wakapita 10, wakapita 30, wakatengeneza barabara, hiyo ndio inazungumzia habari ya hizo neural pathways. Sema kama vinjia fulani ambavyo vipo kichwani kwa habari ya kuhifadhi hizo taarifa. Kwa hiyo unapoingiza taarifa kwa mara ya kwanza, taarifa zinatunzwa. Unapoongeza, ile sehemu inaimarika zaidi, taarifa zinaendelea kujaa zaidi, zinaimarika zaidi, kiasi kwamba hata unapohitaji kuvunja pia itakuhitaji uvunje taratibu, lakini kwa uhakika. Lakini sababu nyingine, kuna kitu anaita pressure traps, au kwa lugha nyingine naweza kusema kuna ule msukumo mzito ambao mtu unaupata, ya kwamba na uraibu, ninapohitaji kuvunja huu uraibu, nakutana na nguvu kubwa sana ambayo inanisukuma niweze kurudi kwenye kwenye uraibu. Mimi sipendi, lakini kuna nguvu ambayo ipo nje ya ufahamu wangu inanisukuma nirudi kwenye uraibu. Hiyo nguvu nayo ndiyo sababu nyingine inayopelekea kuwa ni changamoto sana kuvunja huo uraibu. Lakini tatizo lingine au sababu nyingine ni hali ya kutojisikia vizuri mara pale unapoamua kuacha hicho kitu ambacho umezoea kukifanya. Hiyo nayo ni changamoto nyingine, na mara nyingi inapotokea kwamba haujisikii vizuri kuacha, wengi huwa tunaendelea. Kwa nini? Kwa sababu tunapenda, vijana wanasema kamseleleko, yaani tunapenda kupita ile njia iliyopana, ili hali Mungu anatuambia ya kwamba tunapaswa kuiendea njia iliyo njia iliyo nyembamba, kwamba pale ambapo wewe unaona pagumu, lakini kitu unachokifanya hakifai, unapaswa kusimama licha ya kwamba ni pagumu, usonge mbele, kwa maana hiyo njia nyembamba uliyoamua kuiendea ndiyo njia ambayo Mungu amekwambia unapaswa kuiendea, na haupaswi kurudi kwenye kamseleleko, kwa sababu huku mambo ni rahisi. Kwa hiyo ni heri tukajifunza kupita njia nyembamba ambayo mwisho wake huwa ni mzuri siku zote, kuliko kuendea njia ambayo inaonekana kuwa ni nyepesi, inaonekana kuwa inatufaa zaidi, ambayo mwisho wake ni matatizo makubwa zaidi. Sambamba na hilo, Wagalatia 6:9 anasema kamwe tusichoke kutenda yale yaliyo wapendwa? Yale yaliyo mema ndiyo ambayo tunapaswa kuyatenda siku zote. Yale ambayo ni mabaya tunapaswa kuyaepuka kwa namna iwayo yote.